Now, Kakamega Deputy Governor Ayub Savula has called upon President William Ruto to hold talks with Azimio leader Raila Odinga in order to address the pressing issue of the rising cost of living in Kenya. Now, speaking in Lugari Constituency, Savula expressed concern over the escalating prices of basic commodities, which he says are significantly burdening the public. Mimi nimefurahi kabisa. Hawa viongozi wawili wakae pamoja wasuluhishe matatizo ya hii Kenya. Bei ya sukari leo 240 kilo mbili. Kilo moja. Na vitambo kilo mbili ndio ilikuwa 200 shilingi. Hawa jamaa wakae chini tusuluhishe. Huyu mwananchi anaumia. Na punda imechoka. Nataka hawa wakae wawili, Raila and Ruto, sit together, solve the problem facing the economy of this country. Mwananchi anaumia.